always long for? Is it temporary happiness or is it heavenly happiness? Which happiness? Many of us are living for temporary happiness. Unapata mtu anasema, ah, mimi nitakapopata smartphone, I'll be the happiest person on earth. Mimi nataka tu smartphone. So kila mtu anampigia, ah, vipi Johnny, poa. Unazania ya smartphone. Utanipa nini? Aki nitakupa kila kitu nachotaka. Simply because of what? Somebody cheats this person.